Kitu ya kwanza na shukuru Mungu kwa kumlinda Raila Molo Odinga. Amen. Jana, serikali ya Mkora, serikali ya Venezuela, ilipanga kuua watu, walikuwa wanatumia wakina George Theory. George Theory, kama ulifail kupita, wacha kutumika na wiga cheta. George Theory, wakiwa na Sabina Chege, jana walikuwa wanapanga vijana town. Wakati ukinopia wandai walikuwa naenda huko annex, walikuwa wametuma watu. Tunajua. Na leo nataka kusema hivi. Polisi walitumwa hapo wakatukimbisha. Leo tumejipanga. Tunataka kufanya result yetu. Leo tunakesha, tunalala hapa. Venye nyinyi wote mmeona, watu wa Kisumu wamekuja na omena, wamekuja na sapaki, na unga. Tunalala hapa, tunakesha hapa. Maskari, wenye wamezoea kutuzuia mabarabara. Leo kujeni kama mko na damu. Ya pili, tunashukuru Mungu sababu jana weather ilikuwa mzuri ya mazoezi, lakini shida, baba alipiga hesabu mzuri. Baba kesho pia, kaa kwa nyumba, tafuta kuku ndogo ya kienyeji ile inaitwa ukuto, tengenezewa choma, kula. Mambo mengine tuachie, biashara ya town isimame. Na kama wewe unasikia wewe ndio unajua kutafuta pesa kuliko Wakenya wengine, kesho fungua kibanda. Jana tuliwahurumia mulifungua. Kesho fungua hiyo kibanda yako ya mboga. Kama sio kijiji mahali watoto wetu wako. Ya pili. Akina theory hii gine. Akina theory mnatumiwa vibaya. Mnatumiwa na Gashagwa na kina Ruto ili muangamize watu wa maandamano. Kesho. Kesho ni ile siku. Kesho tuko ndani ya CBD. Mapema ndio best. Wengine watalala hapa, watu wa Kibera watalala town, watu wa Madare watalala Njogo Road, watu wa Gine, watu wa Koyugi watalala kwa hiyo Mombasa Road. Tumepanga squad na round hii. Mumezoea kuchoma vitu ya watu mkisema ati ni watu wazimio. Na wauliza, ile gari yenye ilichomwa jana, mwenyewe ni nani? Na kama ni ya mwenyewe, mwenyewe mbona hajaenda akafile petition? Gari mzee, mnasema ni watu wazimio. Ile lori ilichomwa pale Gine bypass, wenye walichoma gari walikuwa na panga na visu. Tangu lini mjaluo amebeba panga? Hata kuku tunachinjanga na mawe. Hatutumiangi kisu. Tangu lini mjaluo amebeba panga? Panga ni ya Wakikuyu wenye wametoka Murang'a wakitumiwa hapa. Sisi hata tukitaka kukatia msichana tunamkata na mawe. Hatutumii kisu. Witness na driver anasema wenye walichoma gari yake walikuwa na panga na walikuwa na visu na walikuwa wanaongea Kikalenjin na walikuwa wanaongea Kikuyu. Wakikuyu, hii ni ombi langu kwenu sababu nyinyi ni mashemeji, nyinyi ndugu zetu, nyinyi dada zetu, tunaoa wasichana wenu, nyinyi amuoi wetu sababu ile kazi inaweza wasinda. Nawaambia hivi, tafadhali. Kazi gani? Upande ya kitanda. Tafadhali. Tafadhali Wakikuyu. Sisi hakuna ubaya na mnatukanyaga mkia. Mnatudunga tumbo. Tunaishi na amani. Mtu kama Meja Donk anatumiwa kulipa Mungiki wakuje watu wataki Jakaranda. Jana wametuma goons. Wako na panga, wako na rungu, wako na visu. Wamekuja hapa Jakaranda. Na sisi tuko na mawe. Raundi, tunataka kurudi kwa Biblia. Goliath alikuwa Mkalenjin. Goliath alikuwa Mkalenjin. Daudi alikuwa Mjaluo. Raundi, wewe Ruto, kama utakataa kutoka, mimi nitakimbia State House nikutoe mara moja. Na tunaomba Mungu, kama kuna ugonjwa inakusumbua kwa maisha, hiyo ugonjwa ikukate maisha mapema. Tunaomba Mungu, Gashagwa, na bibi yako na hii madhehebu muweka mingi ya kuua watu, nyonyonyi tu watu damu. Siku moja, utajipata hata wewe damu yako inakauka, sababu hata Gashagwa una damu, macho imegeuka yellow sasa inakaa kama orange. Akili ya una, ndio maana unapanga kuua watu. Ukiua watu wa Kenya wote, utaongoza nani? Moses Kuria jana alikuwa wanapanga
body bags 2000, medium 2000 na hiyo ingine large 2000. Walikuwa wanataka kuoa wa Kenya wa kule. Raundi mimi nikikuba siendi mochari. Figo yangu naenda nayo kwa Mungu direct. Sitaki figo yangu ibaki kwa dunia na mimi naenda kwa Mungu. Na in case nikufe leo, nikutane na Ruto huko. Sababu Raila Odinga ashabageni na Yesu. Raila atakuwa kwa gate. Anatuuliza wewe unaingia? Wewe unaingia? Na Ruto. Asanteni sana.